Yani hiyo video ya harisi ya kanini, oh my god guys, inaweza fanya ushikwe na heart attack. Yani inaweza fanya roho yako tu isimame at once. Yani inaweza fanya utapika mpaka yani chakula yenye ulikula last year December. Guys, yani mimi sijaiona kitu mbaya hivyo. Yani tu nakaa chini najaribu kunini hiyo video, yani hata sitaki i-refresh tena kwa akili yangu. Yani wewe iona ile kitu, yani huwezi taka hata kukumbuka. Yani ni mbaya, ni mbaya guys. Hii dunia yani juu ya pesa. Yani msichana anajiaibisha hivyo, msichana anaibisha familia yake. Guys, I think Arisia ana familia. Nafikiria huyu msichana ana familia. Guys, na watu wenye mnashinda hapo, like mbona usituwekee hii video hapa? Acheni niwaambie kitu ya kwanza, YouTube iko na community guidelines. Hizi YouTube zinaona na watu wengi sana. Ujue, okay, kuna mtu kama wewe, mimi nikikutuma mahali utaenda kuiona, utakuwa umedecide. Nitakuwa nimekuexplainia, nikwambie hiyo video, nakwambia my friend. Ukiona, hutakula kwa tu utakuwa unakaa unaikumbuka. Yani nakwambia huyo mwanamke yani ameachilia yani nitakwambia aje. Inaitwa aje? Sile yani ati unakunia kukunia, ni ile unaachilia anga. Yani I hope mnaelewa. Yani mharo. Yani nakwambia msichana yani anaachilia mharo, na si ati ni kutaka kwake. Yani alikuwa kwa kazi zake, kazi yake kuzi alisema hiyo ni kazi. But all of a sudden shetani akaingililia. So guys, ndio nilikuwa nawaambia, wewe ukidecide useme okay, mimi nimeamua nitaenda nione hiyo video. Nitakuwa tu nimekuexplainia, nikwambie venye mnaenda, ndio ukienda pale uone hiyo video, mimi usinitukane. Kwa hivyo that's why siwezi yeka hapa, cause YouTube kuna zile vitu zenye wao wenyewe huwa wanakataa. Wao wanajua kitu kama hiyo ikiwekwa hapa, watu wengine hawatataka. But sasa mimi ndio cause, hata mimi ni binadamu. Najua kuna watu wenye hawataki mambo zingine. Kuna watu hawataki mambo za aibu. Tena tuko na watoto wenye wako YouTube. Sasa mimi nikikuexplainia hapa, wewe ukifiri yani unataka kuiona, yani kuona Arisia kanini kama ameweka nitaiyata chuma ama nitaiyata nini. Kama ameweka dildo kwa matako, alafu sasa hiyo kitu inaenda inaingia vibaya, alafu sasa anaachiria sonde, yani sonde inatoka bila break. Na kuambia mtu wangu inatoka. So kama unataka kuona, nitakuwa nimekuelezea vizuri. If you feel uko na ile hatia kuona hiyo video, utaenda tu uione tu vizuri. And ukifeel hutaweza kukopa na kitu kama hiyo, kwa zinakwambia kutapika nayo. Ukiona kutapika nayo, my friend, hata kama wewe ni wa roho gumu aje, kutapika utatapika. Yani utatapika. Imagine watu wenye walikuwa pale wakiona sasa Arisia kanini. Unajua ni watu wenye wanaendaga ku have fun. Watu wenye wanapenda kuona hizi zinaitwa pornographics, ndio? Watu wenye wanapenda hizo sinema. So wewe umeenda pale, maybe umetoa nguo zako, umekaa hapo ndio ufanye. Unajua kuna wale watu wa kunyonga. So uko pale ndio unyonge na yeye, ama uko pale maybe unataka kuenjoy, ama uko pale maybe uko na bibi yako. Yani umekaa tu chini on your TV iko on, mumekaa hapo mmerelax, maybe mko pale mna watu wengine wakiona vitu kama hizo wana unapatanga watu wengine wana take shisha, watu wengine wako kwa bangi zao, watu wengine wako pale na kamnyweso and they are having some snacks pole pole tu. Yeah. So imagine mkiona tu kaninika sinema tu kalikuwa kanaenda vizuri. Yani starini alikuwa amewapeleka vizuri tu zile za DJ Afro. Akakuingiria. Ndio huwa Arisia kanini akachukua ile kitu yake. Moja kwa moja mpaka kwa sim tu. Moja kwa moja akaipress venye inafaa. Moja kwa moja akaanza kufanya shughuli zake. Moja kwa moja akaingiza kitu. Moja kwa moja unexpected. Ile yani mnakuanga hamtaraji.
Yani mko tu pale nyinyi mnajinice, mnajiangalilia maajabu ya sijui hatutasema ya Musa, maajabu ya Arisia Kanini, na kuambia all of a sudden naye shetani shetani anaingililia pale kama amevalia koti nyeusi. Shetani naye anakuja anakuingililia. Anakwama pale katikati ya simu 2 na simu 1. Yaani shetani anafanya dhambi moja kali, yani anafanya dhambi, ana yani mission ya Alicia Kanini yote inaingililiwa na shetani akiwa amevalia koti nyeusi. Arisia anaenda anadunga mahali pasipo, yani anadunga ile nini maso yenye huwa inashikilia kinyesi hivi, yani anaidunga vibaya. Na all of a sudden yani kinyesi inakuwa oh my goodness, yani kinyesi yani inatoka muharo mbaya, yani ile watu wangu kwa na nguvu ya kuona hiyo. Na kuambia inatoka all of a sudden kutoka hivyo, unajua yani ni ile hata nini hizo maso zake hazina nguvu, anaweza zuia, so inabidi tu anaikalia, anaikalia akijaribu kuficha. But now watu wa kurekodi na kuambia mabloggers, watu wenye wanakuanga standby, watu wenye wanakuanga standby, yani ni kama wanakuanga wametumwa na shetani. Yani kuambia hakuna kitu mbaya kama bloggers, yani bloggers anaweza chukua video, yani wao ukikaa tu pale unafikiria yani alikuwa anachukua nini, alikuwa na record kwa nini, na nini bona ilikuwa bona alikuwa na record. All of a sudden nakwambia nini inatoka. Saa hizo wale mabloggers kama mimi wako pale wako ready, yani wana record. Yani mhalo nakwambia, yani ni mpaka kamera isimame jo. Guys, achani niwaambie. Yani na explain. Msifikiria na explain because ni vyenye anafanya vizuri. You know this girl. Msichana. Yani na explain because ni kitu nimeona video zake. Nimekuwa nikiona video zake yani za maajabu maajabu. But before aachilia, kuna video moja ilitustua sana, ilikuwa ya West Africa. Hiyo video niliongelea last year, ilikuwa ya West Africa. Msichana alikuwa anachukua, walikuwa na mzee mwingine hapo, I think maybe it was the boyfriend. Video za kwanza zenye zilitoka za huo msichana zilikuwa zimetustua. Kozi yani huyu msichana alikuwa anaonekana ni kama anafosiwa, ni kama ilikuwa rape, vitu kama hizo. You know, but video ya mwisho tulimuona huyu msichana akismile, na tena acha akismile. Huo mwanaume alikuwa anamwekea chura kwa sehemu yake ya siri, that is river between. Anachukua chura anaiweka hapo, alafu chula inaruka kwa kuma ndani, ni kama imeona shimo inaingia shwi. Sasa hiyo ilinistua, siwezi waambia si haikunistua, ilinistua sana sana. And sasa ya Arisia Kanini ikikuja kutoka, ilinistua but sio sana, kwa sababu nilikuwa nimeona hiyo ya West Africa. But kitu yenye ilinistua ni Arisia Kanini anaweza salimia mtoto akiwa kwa tumbo. Yani Arisia Kanini ana place mkono yote, yani gumi hivi, anaingia na gumi hivi yote ndani. So hiyo nayo watu wangu ilinistua. Yani sikuwa hii expect kitu kama, yani mtu anaweza salimia mtoto akiwa kwa tumbo. Yani sikuwa hii expect kitu kama hiyo. You know, na Arisia Kanini huwa hastuki, anasema you know that is not a big deal. Hata wewe, yani anasema nga hata wewe. Wewe umekaa hapo unaniangalia. Hata wewe si unaweza ingiza, kwani kuna formula. You know, ni kazi. Na saa hizo makucha ziko kule, my friend. Yaani msichana ako na makucha refu. And let me tell you guys, usikue pale ukijiuliza anafanyanga hivi kwa nini. This girl really earns good money. Yaani pesa hiyo msichana, yani anakaa Kirimani. Mnajua wale wasichana wenye wanakaa Kirimani. Msichana anakaa Kirimani, yani wewe unamuonanga tu akitoka shopping, ako na gari yake,
anakaa kwa nyumba, yani nyumba ya 200k, my friend. Wewe waishika 200k. Msichana 200k nyumba yake rent per month, analipa 200k, anakaa Kilimani. Ruda. Yani Arisia Kanini ni msichana mmoja anapata pesa mingi sana. Na hizi apps zenye wanaendanga kufanya hizo tabia zimejaa wasichana wa university. Wewe mtoto wako unaona anakuja nyumbani, anakuja na gari, hata hujiulizi msichana wako anafanyanga kazi gani, unasema gai, msichana wangu Mungu amembariki. Hata hasomangi tena, hiyo ndio kazi yenye anafanyanga. Akishaingia life anafanya mambo zake, alafu mchana analala. Akienda ushago, msichana yuko na gari, anapelekea mama yake kanguo, ajui kazi ni gani huyu msichana anafanya. Guys, yani it's sad. Yani ni sad. Kwa za cheni niwaambie, hizo mambo zenye Arisia Kanini anafanya. Juzi nilimuona akisema atazaa. Time ya kuzaa ikifika, atazaa, msikue na wasiwasi. Watu walikuwa namuuliza, sasa wewe utakuja kuzaa? Wakamwambia msijari. Si hata mimi nilizaliwa. Hata mimi nitakuja kuzaa. Semi sitazari, sema atazaa. Lakini watu wangu, hiyo life ni life mbaya. Imagine picha zako zikionwa na familia yako, mama yako, watu wenu wote wa nyumbani, ukifanya vitu kama hizo. It's sad, sijui tunaelekea wapi. Na si Arisia Kanini tu peke yake. Wasichana wengi sana, ni venye Arisia Kanini ni somehow celebrity. But pale ukienda kuna mtu kama anaitwa nani? Akinyi huu. Kuna msichana anaitwa Akinyi. Juzi alikuwa Dubai, alikuwa amekwama huko, alikuwa naomba watu wamsaidie arudi nyumbani. Pia yeye hufanya hizo mambo. Na si hao tu, ni wengi sana wa university. Nakwambia wasichana wanaenda na magari kubwa kubwa. Hizo apps zinawalipa vizuri sana. But seme zinawalipa vizuri, uende ukajaribu. You know, utaenda kujaribu pale na my friend, utajipatia ugojo. Hao watu, yani ujui ni watu wenye wamekaa pale, maybe wamesoma hizo mambo. Utaenda pale, utatoka pale na ugonjwa, and you will never heal from it. So guys, mimi kitu yenye naweza nikawaambia, ni aibu sana. Arisia Kanini kitu yenye amefanya, yani ni kitu yenye, yani I don't know. Sijui akili za huyo msichana ziko wapi. Yani ni kitu yenye siwezi expect akuwe anafanya. Hata kama aliingiza mkono, hiyo ya kuhara mbele ya watu, yani nayo ni mbaya. Unajua sasa ukishazoea hiyo nini ya simto kuingiza hizo vitu, ile nini, ile zile muscles zinakuanga loose, unaona, na zikikuwa loose hakuna venye zitawai rudi tena, and that's why unaona anaenda kuingiza hizo vitu zake huko, ni yani mhalo inatoka. Hata kungekuwa na mtu akao pale, my friend angeoshwa. Acha hizo story hapo, kwa si nzuri. So watu wangu, si mnajua mahali app yenye tu inaweza beba hizo nini mbaya mbaya, at Passive TV. Muende mtafute at Passive TV, app tu yenye tu inaweza beba hizo video chafu chafu. At Passive TV ziko huko, yani na mingi mingi, zingine mingi, hiyo ya West Africa, kuna ile ya Nyako, Kinembe ya Nyako iko huko. Kuna sijui Mary Odhiambo, Millicent Omanga, kuna ya Georgiana Jenga, kuna ya nani mwingine yake iko huko, Mary Lincoln, kuna ya nani, ni mingi watu wangu, chafu chafu ziko huko. So guys, acheni niwaachie hapo, nawapenda sana, and see you in the next video. Nawapenda sana. Wewe usiende kujaribu hiyo maneno. Usiende kujaribu, cause we unaweza enda kujaribu, utapata shida, my friend. Kaa tu venye Mungu alikuumba. Kula tu sweti yako yenye, yani yenye tu unafanya tu vitu za haki. Hiyo ingine achana nayo. Guys, nawapenda sana. See you in the next video. Yeah, bye bye. Nawapenda. Kindly subscribe, share my videos, like and comment. Nawapenda.